Karibu kwenye kipindi chetu cha kusikiza sauti ya Mungu. Nimekuwa na vipindi hivi zaidi ya 6 sasa kwa ajili yako ndugu yangu unaonisikiliza na wale ambao pengine mtakuwa mnajiunga na mimi kwa mara ya kwanza leo. Upo kwenye simu yako umekutana na kipindi hiki, basi naomba usitoke, nisikilize mpaka mwisho. Somo hili ni namna ambavyo mwanadamu amepoteza nafasi au wakati mzuri wa kumsikiliza Mungu. Tumekuwa na mambo mengi duniani, nafikiri kila mtu anafahamu. Sasa hivi tumeshambuliwa na mambo mengi ya maisha, simu, mipira, michezo, ngoma, wasanii na mambo mengine ya siasa, pamoja na vita vinavyosikika huko na huko hapa duniani. Kuna matangazo mengi ya biashara, ya benki, ya mikopo na vitu vingine vingi, na hivi vinazuia wanadamu kama wanadamu kusikiza sauti ya Mungu vizuri. Leo nitarudi tu kwamba ziko sauti 6 tu za Mungu ambazo zimerekodiwa kwenye kitabu cha Biblia, na hata vitabu vingine ukivisoma vya manabii mbalimbali utakuta jaribu kugusia haya maeneo ambayo nataka nikuambie. Eneo la kwanza ambalo sauti hizo 6 nataka nizirudie hapa ili tuendelee na neno leo. Sauti ya kwanza ambayo Mungu anaitumia sana kwa wanadamu ni neno lake, neno la Mungu. Neno ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni neno la Mungu. Sauti ya pili anayotumia Mungu ni ndoto. Watu wengi wamezichukulia ndoto kama ni tatizo, wengine wamechukulia ndoto kama ni majini, mashetani, mapepo na namna nyingi tu, lakini ziko ndoto za namna 3. Nilisema kuna ndoto zile ambazo ni za uongo, yani mtu anasema nimeota, kumbe hajaota, anakuja kukudanganya alafu napotea. Vile vile kuna ndoto zinazokuja kwa shughuli nyingi ulizozifanya mchana wa leo. Kwa mfano ulisafiri kwa ndege, basi ulifanya mambo mengi mchana wa leo, ulipita huko na huko kaona vitu vingi, vinapokuwa linalikaa usiku vinarudia kwenye wakati umelala, ndipo zinakuletea wewe unasema nimeota ndoto. Hizo sio ndoto, lakini ndoto za Mungu zinakuja kwenye utulivu na zinakuwa fupi sana. Yani nataka nikwambie ndoto ya Mungu ukiona umekosa tafsiri, basi pengine imekuja ndefu, lakini ndoto ya Mungu inakuwa fupi sana na lazima iwe na tafsiri. Ukisoma ndoto zote za Yusufu, za Danieli na ndoto zote kwenye Biblia, hata na wale ambao walikuwa hawajui Mungu, akina Farao, akina Abimeleki, zilikuja kwa ufupi sana na zilikuja zina tafsiri yake. Sauti ya 3 nimesema ni mjumbe. Mjumbe anaweza katoka kukufuata. Ukisoma kitabu cha Marko 1:1 anasema Mungu anamtuma mjumbe. Manake alisema kwa neno hawakusikia, akamtuma mjumbe. Kwa mjumbe anaweza kuja, hukutegemea, ulikuwa unawaza jambo fulani, ulikuwa unafikiria uende ukalipie